Chelangat coach alifuzu kwa fainali ya mbio za mita 1500 kitengo cha T11 baada ya kumaliza katika nafasi ya 4 kwenye awamu ya mchujo katika michezo ya Olimpiki ya walemavu inayoendelea nchini Japan. Reporter wetu Elena Shiveka aliye jijini Tokyo ana taarifa zaidi. Kenya itawakilishwa na mshindi wa nishani ya fedha kwenye michezo ya Olimpiki kwa walemavu ya Rio katika mbio za mita 1500 T11 Nancy Kiplagat Koech, ambaye alifuzu leo asubuhi kwenye mbio hizo za mchujo licha ya kumaliza katika nafasi ya 4. Kufuzu kwake kunatokana na yeye kuandikisha muda wa dakika 4 sekunde 51.68 kwenye mchujo ambao ulikuwa wa kasi mno na kunyakuliwa na mwanariadha Koech Luzan kutoka Afrika Kusini kwa muda wa dakika 4 sekunde 49.24. Nancy na kakake Geoffrey Kiplagat, ambaye ni msaidizi wake katika mbio hizo, walisema kwamba lengo lao kuu lilikuwa kufuzu kwa fainali hapo kesho. Lilianza vizuri, nikamaliza 800 vizuri, nikaenda ya tatu, nikasikia chote imekuwa mingi sana karibu kunitupa, lakini naomba Mungu amenisaidia. Nimekuja na 451 na nimeingia final. Tunaongea lugha ya mama ya nyumbani. So nilikuwa naambia yeye avumilie angalau tufuzu tuende final. Mkenya mwingine katika mbio hizo Mary Waithera hakufuzu kwa fainali licha kumaliza mchujo wake katika nafasi ya tatu, maana ulikuwa wa mwendo wa mzee Kobe. Because qualification ilikuwa the first to cross the line. Then the two fastest. So unaona siku make first to cross the line. Fainali hiyo ya Nancy hapo kesho saa 3:38 asubuhi itafuatiwa unyo unyo na mbio za wanaume mchujo mita 1500 T11, ambapo Kenya itaakilisha na Wilson B na kadhalika Eric Kiptosang. Wakati huo huo, mpiga makasia Asia Muhammad alikamilisha mashindano yake hii leo asubuhi kwa kumaliza wa sita kwenye shindano la kuorodheshwa lililoandaliwa katika Sea Forest Waterway. Nikiripotia KBC Michezo kutoka Tokyo, Japan, mimi ni Elina Shiveka.